miongoni mwa kata zilizopo katikati ya halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Kwa sasa wafuna sekta ya elimu, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia huduma itajika kwenye upande wa sekta ya elimu. Tumeweza kujengewa madarasa manne, madarasa mawili ya mapato ya ndani, madarasa mawili ya kutoka serikali kuu ya thamani ya shilingi milioni 80 ikijumuisha na madawati. Lakini pia tuweza kuletewa shilingi milioni 35 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya physics. Lakini pia tunaendelea kuletewa zile fedha za ruzuku ambayo ni fidia ya ada kwa ajili ya watoto wetu, lakini na fidia ya mambo mengine ya watoto wetu pale shuleni, ambao kwa wastani wa mwaka mmoja kwa sekondari huwa tunaletewa zaidi ya milioni 30 na 32. Lakini kwa maeneo ya shule za msingi tuliweza kupata madarasa kwa ujumla wake madarasa 4, kwa maana ya jitihada madarasa mawili, lakini tulitoa darasa moja Nyumbu shule ya msingi, lakini na darasa jingine ambayo ni uendelezo jitihada shule ya msingi. Lakini pia katika sekta hiyo hiyo ya elimu tuletoa matundu ya vyoo 24, kwa maana ya 12 jitihada shule ya msingi, lakini pia matundu 12 Bungo shule ya msingi ambayo thamani kama ya milioni 24, ambapo vijana wetu wanaendelea kupata huduma vizuri tofauti na mwanzo. Lakini kwa ajili ya ukarabati katika madarasa tuliyokuwa nayo zaidi ya madarasa 14, maana yake tayari madarasa zaidi ya 7 sasa tangu tumeanza yameshakamilika, tena madarasa 7 mengine ambayo hayajakarabatiwa, lakini fedha zake zipo katika mpango kazi wa halmashauri wa mwaka huu tunaendelea nao, na tunategemea pengine kwenye robo hii ya mwaka fedha hizo zitaingizwa kwa ajili ya kufanikisha taratibu za ujenzi wa ukarabati haya madarasa 7. Pili ambayo yapo katika plani kwa ajili ya shule ya msingi jitihada. Ile ule mwamko kwenye jamii ya kupeleka watoto shule, watu wameamka sana. Kwa hiyo nakuta namna ya watoto kujitokeza ama shuleni inakuwa ni kubwa zaidi kuliko pengine mnaokuwa mmetarajia. Kwa hiyo unajikuta mahitaji ya miundombinu kila wakati yanakuwa yanahitajika. Kwa hiyo upungufu wa vipima madarasa bado tunayo kutosha shule za msingi na shule za sekondari kwa ujumla. Kwa pamoja na shukrani hizi tunaendelea kupambana kama halmashauri, lakini pia tunaomba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi endelee kuboresha na kujua hiyo unajua anapopambana kwa ajili ya kusaidia jamii. Baada ya changamoto ya muda mrefu katika mfumo wa elimu ya sekondari, shule yetu ya Nyumbu ni shule ambayo imezidiwa sasa na wanafunzi. Kwa kipindi kirefu sana ina watoto zaidi ya 2000. Na tulifanya jitihada kubwa za pengine kuipunguzia mzigo kwa kuanzisha shule shikizi kwenye shule ya picha ndege, lakini shule shikizi kwenye shule ya sofu, lakini shule nyingine shikizi kwenye kata ya Viziwaziwa, lakini bado mpaka sasa watoto zaidi ya 2000 bado wapo, ambako mara nyingi tunalazimika kuwa na vipindi viwili vya watoto kuja asubuhi na mchana. Katika maana changamoto hiyo tulikaa mikutano na vikao mbalimbali kushauriana kama jamii, tumetafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari nyingine upande wa pili kwenye mtaa wa Mpakani, Mkuza na Mbwata, ambapo kikawaida tumekubaliana kila kaya iliyopo katika kata ya Mkuza ichangie kiasi kisichopungua shilingi 20,000, tukiwa na lengo la kukusanya milioni 90, ambazo milioni 78 kwa ajili ya eneo itajia kwa jinsi ilivyoambiwa, lakini na kiasi kingine kilichoongezeka kwa ajili ya maandalizi ya mchakato huo na huduma zingine wakati tunafanya mchakato wa manunuzi hayo. Na wananchi wamesharidhia na mchakato huo umeshaanza, na tulikuwa na mkutano tulifanya hapa kwa ajili ya uzinduzi, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 12, na kumwalika Mheshimiwa mbunge wetu Sylvester Francis Koka. Kwa tulifanya uzinduzi huo na tulishaga vifaa kwa ajili ya ukusanyaji wa michango kwenye kila kaya kwenye kata yetu, na mpango huu ni wa miezi 3. Kwa tunatarajia mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 mpango wa kupata eneo huo umesha.